hapa kunako cup shop, vijana hawa walikuwa wamejitahidi kwa kufuata hutuba yake Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Muda huu ambao inji yapitia shida nyingi za kisiasa, wakaaji wa mjini hapa walijiandaa kufuata uamuzi wa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baada ya dakika takriban 40 wa maamuzi ya Rais, Shafi Musitu amesema kwamba anafurahishwa na hiyo. Kando na hapo, katika salumu wateja walikuwa nao pia wamejiandaa kufuata hotuba ya presidenti. Wanaomba kutendesha kwa yale aliyosema Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hotuba hiyo imeendeshwa baada ya siku chache tu kutangazwa kwa Rais mwisho ya muungano kati ya FCC Cash.